Alikuwa ni mtu wa jitihada sana. Alikuwa anafanya kazi yake kwa ufasaha. Alikuwa hachoki. Alikuwa tena anaelekeza fanya hivi, ukikosea anakuambia fanya hivi. Kwa kweli ni pengo kubwa sana kwa sisi wasanii. Unadhani ni kitu gani ambacho alikuwa nacho marehemu enzi za uhai wake akiwa kwenye kundi la Kaole wakati mnahudumu pamoja, ambapo unaona sasa ni pengo kubwa lipo kwenye sanaa? Kwenye uchekeshaji. Hapa alikuwa ni mzee mwenye hekima tu, anapenda ucheshi. Mi tangu ni ukae naye sijamwona madem Pembe kukasirika. Chaki ilikuwa ni matani, anatania lakini hawezi akasema akatania matani ambayo yataudhi mtu au mtu atakasirika hapa. Lazima tu ukimwona hivi wewe mwenyewe unaweza ukacheka kabla hatajaongea na wewe. Natamani Bi Mwenda utuambie kuingia kwake kwenye sanaa marehemu mzee Pembe ilikuwaje kuingia kwenye kundi la Kaole? Eti mama nyama waliletwa na nani pale Kaole? Hasa alitoka na nani hata sikumbuki. Sasa hivi. Ni nani? Nilipata za juu juu kwamba Mwogo Mchungu ndo alihusika kusambaza Kaole. Eh, inawezekana. Ndio group lilikuwa hilo hilo. Maana wenyewe walikuwa wanacheza huku nje na nini michezo ya kwenye stage. Inawezekana walikutana wote. Ni kitu gani ambacho hatukijui? Labda Bi Mwenda unaweza katuambia na sisi tukafahamu kuhusiana na marehemu na sanaa yake. Siwezi nikasema hamkijui, nadhani ambacho hamkijui na mimi sikijui kwa kweli, lakini alikuwa ni mtu mzuri. Sijasikia Pembe kagombana na msanii mwenzie au vipi. Tulivyokuwa Kaole alikuwa anatoa ushauri kwa vijana, alikuwa anatuelekeza, maana tulikaa kama ndugu Kaole. Basi baadaye kila mtu akaanza kutafuta kazi zake, wakawa na wako pamoja na Senga, ndio hivyo, lakini Mtanga wakina nani. Lakini katangulia mbele ya haki, ni kumwombea dua tu afike salama safari yake aliyoianza. Pole sana. Pole sana. Mtazamaji wa Global TV, bado tuko hapa na uzuri ni kwamba huyo ni Bi Mwenda na anashindwa kulia. Ni huzuni kwa kweli. Kila unayemtazama moyo wake unabubujikwa na machozi, kila umuonaye moyo umebubujikwa na machozi, na inaonyesha ni jinsi gani marehemu alikuwa akiishi vizuri kabisa na watu mbalimbali. Kuna mama hapa namuona naye na huzuni. Mama, habari yako? Salama. Pole kwa msiba. Asante. Labda marehemu Pembe ulikuwa ukimfahamu namna gani? Pembe namfahamu kama jirani yangu. Na alikuwa ni jirani wa namna gani? Alikuwa ni jirani mzuri tu, mtu wa watu. Kila kikona lazima kusalimie.
Yani hata kama umeinama Pembe lazima akuite. Shemeji za saizi, mama Msangi vipi? Tumemzoea vizuri tu. Yani hata kama mwezi wa Ramadhani tunakula iftari kwake ni karibu na kwangu lakini anakaa tunakula pamoja. Mm. Ni mtu wa watu kwa kweli. Na hapa mtaani kwenu enzi za wake kwa sababu yeye ni star mmoja ambaye amedumu kwenye tasnia zaidi ya miaka 20 na aliheshimisha vipi huu mtaa wenu kwa sanaa yake? Kwa kweli mpaka watoto wadogo walikuwa wanamjua. Kila akipita hapa Pembe yule na akipita rafiki yake mwingine anaitwa Senga. Yaani watoto wanamkimbilia. Wote ni watu wa watu. Hivi akiwa hapa mtaani huwa wanatembea na lile lungu au lungu lake huwa linaonekana kwenye movie tu kwa sababu wewe jirani unaweza kutuambia kitu hapo. Ile rungu mimi nishaye kumuona buza kwenye biashara yangu na anapita pita kule. Nishamuona mara nyingi na ile rungu akipita shemeji analinyanyua juu. Basi tunasalimiana anapita. Hata hapa anapita nalo mara moja sio sana. Na kwa jinsi ambavyo ulikuwa ukimfahamu wewe una kipi cha kuzungumza na wanahabari na wako hapa? Mimi nasema tu tufuate kila mtu afuate upendo wake, ucheshi wake jinsi alivyo, tufuate nyayo zake kwa sababu alikuwa ni mtu wa watu. Bas. Asante sana. Na pole kwa msiba. Amin. Jamani bado tuko hapa msibani kama unavyofahamu vyombo vya habari mbalimbali na PTV lakini pia mnao Global TV na tuko na Mbengo TV tukiwa live kutoka hapa msibani kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kama ambavyo kimepangwa. Mwenda bado yuko hapa lakini anapata kuzungumza na wasanii wenzake pale kutoka kundi la Kaole, kuna mama nyama yao pale lakini pia yupo mama mwingine lakini yuko yeye Mwenda na watu mbalimbali. Hapa kuna baadhi ya wasanii. Twende kwa hapa. Hapa kuna baadhi ya wasanii wanaofanya comedy. Nimeona msanii Matumaini yuko hapa lakini pia nimemuona Tausi yuko hapa, nimemuona Black Pass yuko hapa na nimemuona Rose pia naye yuko hapa kwa namna yake. Labda tunaweza tukazungumza. Bi Mwenda anazungumza. Ngoja tumsikie. Mare Mpembe alikuwa ni msanii mwenzangu kwenye grupu la Kaole. Alikuwa ni mtu wa jitihada sana. Alikuwa anafanya kazi yake kwa ufasaha. Alikuwa hachuki. Alikuwa tena na keza fanya hivi, kikosea na kwambia fanya hivi. Kwa kweli ni